pata na Simon Soi, kwa sababu watu ya Baringo North, watu yangu ya Baringo North sio walivu, na wachawai kwenda raid, na wachawai kwenda kuua mtu au kuchukua ng'ombe ya mtu. Tayari wale wengine ambao wanasumbua Baringo North wametuwekea curfew tayari through banditry. So tayari we have an illegal curfew from the bandits. Na serikali tena matanga anaongezea sisi curfew. Sasa watoto wataenda patache chakula, pale ya kutoa chakula ni mbali, kurudi nyumbani ni mahawa mingi. Sasa iko shida. Tunaomba Matiang'i aondoe curfew kwa Baringo North. Aondoe kwa Baringo North kabisa. Na wacha kusumbua watu ya Baringo North ya kwamba at the disarmament. Hapa Baringo North hakuna silaha, hakuna mtu yuko na bunduki. Wenye wako na bunduki ni wale wa ndugu zake wa pande ile ambaye wako Asimio. Na pande hii hakuna silaha. Eh, so wacha kusumbua chiefs ya kwamba ati leteni bunduki. Leteni bunduki iko wapi? Kama tungekuwa nayo situngerudisha ng'ombe. Au namna gani? So hapa Baringo North hakuna silaha, zero. So Matiang'i achukue curfew pale inatakikana na atavute bunduki pale watu wanatumia kuua sisi bande ya Baringo North. Asante sana.